Yo, mambo vipi watu wangu wa Tristan Official TV. It's a favorite boy, Captain Tristan, kama kawaida. Hapa ndipo tunakupatia entertainment news, trending stories. Ikiwa tunakupatia habari za kisiasa, habari za michezo na habari nyingine zote moto moto ambazo zinafanyika katika mitandao ya kijamii. Karibu, kama ndo mara ya kwanza kutizama video hii, usisahau kubonyeza subscribe, like, share, achilia comment, alafu inakuwa tamu tena zaidi ya zaidi ya zaidi. Leo inataka tuzungumzie nani? Inataka tuzungumzie msanii mmoja ambaye ni msanii anafanya vizuri kabisa, ni msanii ambaye amekuwa kwenye industry ya muziki hapa Kenya katika muda mrefu kabisa. Mimi nazungumzia msanii yupi? Namzungumzia msanii Tristan Kevin kutoka West Pokot, ambaye pia anajihusisha na kazi ya film and video directing. Msanii huyo Tristan Kevin ameweza kuweka wazi katika mitandao ya kijamii kwamba atakuwa anawaachilia EP ya kwake. EP yenyewe ambayo amechukua takriban miaka miwili mitatu kuitengeneza inakwenda kwa jina la Roll Out Africa. EP yenyewe fununu zinatuarifu ya kwamba atakuwa anaachilia siku yeyote wiki hii, ambayo ndo wiki ya kwanza kabisa mwezi huu, mwezi wa tisa. Tristan Kevin katika EP hiyo ameweza kuachilia tracklist ya kwake, na ameweza kusema kwamba atakuwa anaachilia nyimbo tano na bonus track moja. Wimbo ama nyimbo ambazo zinapatikana pale ni kama vile Bado, tumeona Pepeta, tumeiona Mama, tumeona Number One, na tumeona bonus track ya My Everything. EP yenyewe imeweza kukarabatiwa na producer wakali kabisa kutoka katika county hii ya West Pokot na county ya Trans Nzoia kwa jumla. Mimi namzungumzia producer pale kama vile Prince Kevin mwenyewe anavyojiita pale. Kuna producer Deno, alafu kuna producer Esau mwenyewe. Nakwambia album hii ni album moja moto sana. Mwenyewe nimepata nafasi kupitia album hiyo, na nakwambia ina track ambazo ni kali kabisa kabisa. Ukitaka kufahamu mengi tena zaidi, hakikisha kwamba unamfuatilia msanii kwa jina la Tristan Kevin Kenya pale katika YouTube ya kwake, ili uweze kufahamu mengi kupitia ama kuihusu ile EP yake ambayo atakuwa anaiachilia. Fununu vile vile zinaweza kutuarifu ya kwamba EP yenyewe itakuwa inatoka siku ya Alhamisi ya tarehe mosi mwezi huu wa mwezi wa tisa. Hakikisha kwamba una subscribe, like, share, achilia comment, alafu inakuwa tamu, inakuwa freshi tena zaidi ya zaidi. Kama kawaida, taratibu na kutibu na kundulia masaibu, niite sauti komavu, they call me Captain Tristan mwenyewe. We out.